Mpendwa mtazamaji wa Juve Online TV, leo ni Novemba 2, ni siku ya kuwaombea na kuwakumbuka marehemu wote. Baada ya kuadhimisha jana sherehe ya watakatifu wote, yani sherehe ya wale wateule walio karibu na Mungu, leo kanisa linawakumbuka wale wote ambao hawajajaliwa bado kuipata heri hiyo. Hakika kanisa limekuwa likiwaombea tangu mwanzo wa kanisa marehemu ambao wanateswa toharani, lakini siku maalumu ya kuwaombea wote pamoja iliwekwa mwaka 1968. Wakatoliki tunasadiki kwamba kuna mahali ambapo zinateswa roho za watu ambao hawajalipa bado malipo ya dhambi zao, na kwamba baada ya kumaliza adhabu zao, roho hizo zitaenda mbinguni. Ni imani yetu kwamba twaweza kuwapunguzia adhabu zao kwa sala na matendo mema tunayomtolea Mungu kwa ajili yao, kama vile kushiriki misa, kukomunika, kuwasaidia masikini na kujinyima. Ni wazi kuwa misa takatifu ndiyo msaada mkubwa kabisa unaoweza kuwanufaisha zaidi. Na hiyo ndiyo sababu watu husoma misa kwa ajili ya roho za marehemu. Basi, leo twaombea ndugu zetu, jamaa na marafiki ambao wamefariki dunia, ili Mungu awakaribishe katika utukufu wake. Tunawaombea pia wale wote ambao wanakaa bado mahali pa mateso, wakiwa na hamu kubwa ya kuruhusiwa siku moja kuwa pamoja na Mungu. Zaidi ya hayo, sharti tuyazingatie maneno aliyoyasema Mtakatifu Askofu Ambrosi: katika maisha yetu ya kila siku, hatuna budi kuzoeana na kifo kwa mapendo ya Kristo. Kwa kujitenga na tamaa za mwili, roho yetu huinuliwa juu ili tamaa za kidunia zisiweze kuambatana nayo. Mtazamaji wa Juve Online TV, leo Novemba 2, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kuwaombea na kuwakumbuka marehemu wote. Na hii ni baada ya kuadhimisha siku ya jana sherehe ya watakatifu wote, yani sherehe ya wale wateule walio karibu na Mungu. Tarehe na mwezi kama wa leo Novemba 2, Mama Kanisa anaendelea kuwakumbuka watakatifu wake wa Afrika, watakatifu Publius, Victor, Hermes na Papias. Wafiadini hawa ni kutoka Morocco. Enyi watakatifu wote wa Mungu, mtuombee. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah.